na Pokot na aria maikaraga kauntaini ya Laikipia nimahaririirie igongona ria mwanya ria ukorwo magikunguira unduire wao igongona iriri na riria ritafaniirio mwena wa endana ariithia aya nimahuthirite kamweke gaaka kutaara ciana ciao iguru reegie unduire wao gwata maundu mangimatiganite maria matafanagio tene makiuga ni wega ciana ciao na ciana cia ciana ciao ikorwo ikimenya unduire katika hii mila ya kisamburu sisi tulio yetu inaweza kutufanya tupote maana tumesomesha watoto kwa muda mrefu mpaka unashindwa mtoto aelewe hata hii culture tunaonesha hata kama hiyo nyama ya wakijana hii manyumba ya kimila yetu tunapenda sana na bado tunashikilia tu hatuwezi kuwasha hata ukiwa na nyumba ya labda umepata nguvu kidogo unajengewa nyumba kidogo ya mabati lakini hii nyumba inasaidia watu wakiwa wazee ama wakiwa watoto wadogo dogo. So hii mila ni mzuri sana. Hii ndio sababu tumeshika hii kitamaduni. Sisi wale ambao tumelelewa kikimila ama desturi ya Wasamburu ama wa Maasai. Kwa Turkana pia tunakuwa watu kama kawaida. Ndio tunaona tukikatalia tukiachilia hii mila yetu ipotee. Sisi wote tutapotea kwa sababu watoto wa watoto wao watoto wetu hata kuwa wakijua sisi tumetoka wapi wametoka wapi sasa sisi wale ambaye tuko sasa bado tunaangalia kimila ni kitu muhimu tunataka kuwapuza vizuri ama kuwachukua na njia ambaye wataona maana tunaona kimila pia kwa upande mwingine ni mwangaza kwetu sababu unakuta mtoto anaweza kukutumikia kama amekuwa mtu mzima atakushikilia mpaka usia yako iishe lakini ukiangalia vile tunaenda sasa kwa upande mwingine masomo wakati mwingine napoteza wengi na tunapenda kuwasomesha lakini unaona wakati mwingine siku hizi watu wamekuwa tu wakisema ai sasa ya samani yameisha